Kama wewe ni mmoja wa watu wanaopenda kutengeneza website lakini kwa bahati mbaya haujabahatika kupata kompyuta ama laptop itakayokuwezesha kutengeneza website, basi video hii ya leo nimekuletea tutorial inayoenda kukuonesha ni jinsi gani unaweza kudownload Visual Studio Code kwa kutumia simu yako ya Android na ukawa na uwezo wa kutengeneza website kwa kutumia simu yako ya Android. Ikumbuke kwamba teknolojia kwa sasa iko kasi na inakimbia kasi. Najua kwamba application nyingi za kwenye kompyuta una uwezo kutumia kwenye Android kwa sasa. Lakini je, uwezi kutumia bila kuzijua njia zitakazo kufanya uweze kuinstall? Basi video hii ya leo moja kwa moja tunaenda kujifunza jinsi ya kuinstall Visual Studio Code kwa kutumia ili tuweze kuitumia kwenye simu zetu za Android. Cha msingi, bonyeza alama ya subscribe ili uendelee kupata mwendelezo wa tutorial zetu uweze kujifunza mambo mengi yanayohusu technology. Hatua ya kwanza tutaenda kufungua Chrome na tutaitafuta application inayoitwa VH Editor GitHub. Music licensing reimagined. GitHub. Baada ya hapo tutasearch. Na baada ya kusearch basi moja kwa moja tutaenda sehemu ya kwanza kabisa tumeletewa VH Editor tab. Tutaigusa. Na baada ya kuigusa moja kwa moja basi VH Editor tab itakuwa imeweza kutuletea. Moja kwa moja tutashuka sehemu iliyoandikwa ili sehemu yenye alama plus imeandikwa 51 release tutaigusa. Na baada ya kuigusa tutasubiri ifunguke ili tuweze kukamilisha. Baada ya hapo tutashuka chini kabisa. Tutashuka chini kabisa iliyoandikwa VH code. Tutagusa sehemu ya kwanza kabisa iliyoandikwa asset. Sehemu hii hapa ya chini tuna application, ndipo tunapoenda kuigusa hiyo application ili tuweze kuidownload. Moja kwa moja tutaigusa. Na baada ya kuigusa tutasubiri iweze kutupeleka kwenye ukurasa mwingine. Basi muda huu itatuletea tuweze kuinstall. Tutabonyeza neno okay ili iweze kuinstall. Application hii ina gharimu MB 133.79. tutaenda sehemu ya kudownload ili tuweze kuiangalia ilipofikia. Mpaka hapo faili lipo lina download. Cha msingi na cha kuzingatia na kukumbusha tu, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata mwendelezo wa tutorials zetu ambazo tumekuwa tukiweka mara kwa mara. Na siku ya leo tunajifunza jinsi ya kuinstall Visual Studio Code kwenye simu zetu za mkononi, yani mobile Android. Music licensing reimagined. Lakini pia kama utaona taabu kwenda kuitafuta kwenye Chrome, link ya hii application nitakuwekea sehemu ya description. Kwa hiyo utakapotazama video, nenda sehemu ya description, uta uwezo wa kuipata. Lakini pia tunakushauri tutembele Telegram kwenye channel yetu ya Mparadiso Media. Pia unaweza kupita Instagram kwenye channel yetu, kwenye account yetu ya Mparadiso Media _tech. Ukaweza kupata vitu vingi ambavyo tunaviupload huko, ambavyo bado hatujaviweka kwenye account yetu ya YouTube. Ikiwa bado inaendelea kudownload, basi na kukumbusha tu video iliyopita tulijifunza jinsi ya kuinstall kwa kutumia kompyuta. Tuliinstall Visual Studio Code kwenye kompyuta, na video ya kwanza kabisa tulijifunza introduction ya HTML. Basi una uwezo wa kutembelea ukajifunza introduction ya web design kwenye channel yetu ya Mparadiso Media Tech.
Music licensing reimagined. Baada ya kumaliza kuinstall, baada ya kumaliza kuidownload, basi moja kwa moja tutaenda kuinstall. Tutaenda kuigusa ili tuweze kuinstall. Tutagusa neno install. Baada ya kumaliza kuinstall tutagusa neno open ili tuweze kuifungua na kumaliza process zilizobaki. Baada ya kufika sehemu hii hapa, tutaenda sehemu iliyoandikwa install server, tutaigusa. Sehemu hii tutasubiri iweze kumaliza process hii hapa, ndipo tuweze kuendelea na process zingine. Music licensing reimagined. Baada ya kumaliza prosesi hii hapa, basi tutaweza kuallow, na baada ya kuallow tutagusa sehemu iliyoandikwa start editor. Kufikia hatua hii hapa, ni mpaka hapa tunakuwa tumeweza kukamilisha prosesi tu tumeifanya. Hatua tumefikia mwishoni. Kumbuka leo tulikuwa tuna video inasema jinsi ya kuinstall Visual Studio Code kwenye simu zetu za Android. Mpaka hapa utakuwa na uwezo wa kuanza kutengeneza website kwa kutumia hii hapa file. Hauna haja tena mpaka kuhangaika kufikiria kompyuta tu. Labda uko mbali na kompyuta, pengine kompyuta hauna, basi ukisha install application una uwezo wa kutumia na kutengeneza website. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata maendeleo ya tutorial zetu ambazo zimekuwa tukiziandaa kwa nia na mazumuni kuinua katika swala zima la teknolojia. Asante.